niliongea mpaka hata bado nataka niongee huyu mama. Okay, ndio hii. Hata walipika picha hapa zaani. Sio. Amen. Bwana ndio ukuja kwa nyumba ndio namshuti. Si leo. Kwa sababu wakati nasikia mlio tulikuwa unajua mimi jirani yako. Lakini kuelewa vile wamekosa si jeje. Lakini kusikia mlio. Kamuongeza. Ile tu hadi niongeza wasika hata I'm going to go to the hospital.